Michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika kwa msimu 2023-24 ikiwa inaendelea vikali sana, ambapo hari hivi sasa tukua tunashuhudia vilabu mbali mbali vikizidi sana kupambana na huku vikiwa vinahitaji kuweza kufikia yale malengo ambayo wakiwa wameweza kujiwekea. Na moja kwa moja mchezo wa leo ni mchezo wa kibabe sana, ambapo kumeweza kwa kutanisha vigogo hawa timu mbili tofauti, ikiwa ni mechi hiyo ya raundi ya kwanza kabisa, ambapo kila timu hapo ikiwa inahitaji kuweza kuhakikisha kwamba kufanikiwa kufuzu kuingia kwenye hatua za makundi ya michuano hiyo ya ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo klabu ambapo michuano hiyo ikiwa imeweza kukutanisha vigogo hawa timu mbili tofauti kati ya St George kutokea pale nchini Ethiopia zidi ya Ahly Sports Club kutokea pale nchini Egypt, miongoni mwa mechi ambazo tulikuwa tunashuhudia zikiwa na ushindani mkubwa sana, ambapo kila timu hapo ikiwa imeweza kujiandaa vikali zaidi ili kuweza kuhakikisha kwamba inapambana na kuweza kufanikiwa kupata ushindi na kuweza kusonga mbele zaidi. Je, ni kipi kitakachoweza kutokea? Ni timu ya St George FC kutokea pale chini Ethiopia tukaweza kufanikiwa kupata ushindi na kuweza kujiweka kwenye nafasi mzuri sana ya kuweza kusonga mbele kuingia kwenye hatua za makundi ya michuano hiyo ya ligi ya mabingwa barani Afrika, ama ni Al Ahly Sports Club kutokea pale chini Egypt? Basi tuseme kwamba dakika 90 ndio mwanzo mchezo huo wa kibabe sana, ambapo hadi hivi sasa tunazungumza tayari mechi hiyo imeshaanza kufanikiwa kuanza kwa kasi kubwa, lakini pia ikiwa inaendelea kwa kasi kubwa sana, pigeni nyingi, lakini pia hata zile kosa kosa zimekuwa ni nyingi sana, yote ikiwa inatokana na jinsi ambavyo ushindani umekuwa ni mkubwa sana. Kikubwa tusubiria na dakika 90 ndio mwanzo wa mchezo wa kibabe sana. Asante ni kwa Harini by Kibo Online TV, ni chaguo la wengi.